Yaani mwanangu, yaani sio siri, yaani nitapomkuta yule jamaa yule. Yaani nitapomkuta. Kwa kweli mimi yama zake ama zangu. Nani? Si hiki jamaa chenu hicho kinajiita kishiki hiki sharukani sharukani cha Vingunguti. Amefanya nini? Namdai hela yangu. Unamdai? Namdai hela yangu. Sasa usingesamee jamaa changu. Mimi nisamee? Ungesamee wewe. Ah, mimi nisamee mimi. Mungu atakulipa. Mimi? Ungesamee Mungu atakulipa. Wewe unanizania, unaniangaliaje? Sitakutania kabisa. Sitani. Sitakuniletea mambo yako ajabu ajabu ujue. Hapana. Hapana. Umesikia? Msamee ndugu yangu. Jiangalie kijana. Mimi nadai changu, sawa? Mimi nadai changu. Usinitema mambo kibwegebwege. Basi mfuate. Na mfuate sasa hivi. Mfuate kwao. Lakini usiwe unakuja unaniletea mimi mambo ajabu ajabu eti nisamee mimi. Leta panga nikuwekee. Alafu iweje? Leta nikuwekee panga. Unanijua vizuri mimi. Nenda zako. Tisha. Huyu sharukani leo. Tishaje? Kwa kweli kabisa. Maana huyo jamaa alivyokasirika, sidhani kama atapona huko. Sidhani. Ndo unoa hapo. Wewe dada. Mimi sina ongea na wewe. Wewe unatoka tu. Utavunja. Nenda ukamata tu wewe. Wewe una ujanja aina yote kwangu. Wewe nenda mimi nakulipa kesho. Ndio ukamata tu. Ligamate mi